Kutoa mtu kwa depression ni ngumu. The best thing unaweza fanya ni kuprevent, kujiprevent wewe kuingia kwa depression. Na utajiprevent aje? Number one, social support structure, hiyo ni vile unaishi na wasee mtaani. Uko na mabeshte? Au mabeshte ni nyinyi mabeshte kwa level gani? Ni watu wenye mnajuana tu ama ni wasee wenye nyinyi ni mko tight? Na mabeshte, ubeshte yenu ni ya nini? Ni ile tu ya kwenda happy lakini msiaki potea siku mbili tatu hakuna msanafuatilia, ama ni ile ubeshte ya msiaki kosa kutokelezea anapigiwa simu, ukikosa kuona mse siku mbili tatu unamfuata mtaani kumuuliza hey, form ni gani sija kuona. So ukiwa na social structure ama hiyo friendship strong, chances zako kuingia kwa depression zinaenda zikireduce. Kwa nini? Jua wase wata notice kuna vile umechange. Na waki notice umechange, kuna venye watafanya follow up wakufuatilie, wakuulize kunaendaji, mbona kuko hivi, tukusaidiaji. So una feel better, kuna vile ina kuencourage. Alafu wanaweza kunotice unaingia kwa depression mapema. Juu watu wengine huwa hawa notice wanaingia kwa depression. Watu hapo kando ama watu wa nje ndio wanajua ama wana notice kuna ka change fulani. Jambo la pili ni maze tafuta hobby. Usikuwe tu wewe ni lona, unakaaga tu, hakuna kitu unafanyaga ya kujibamba. Have fun kwa maisha. Jifunze kuwa unajibamba kwa life. Kama wewe ni unapenda football, ende ucheze ball. Ama ende watch ball, ende ucheze FIFA. Kama wewe ni mtu unapenda kusoma tu novels, soma.